kwa kuchagua kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Na siku chache tu baada ya serikali kutaka taasisi za kimasomo kutoa mafunzo ya kitaaluma kwa wanafunzi, baadhi ya shule za sekondari nchini zimeanza kutia agizo hilo na kuweka mikakati ya mafunzo ya uhandisi na vile vile urubani. Mtaala huo wa teknolojia ya kisasa kuhusu urubani utahakikisha kwamba wanafunzi wanapata ujuzi ambao utawafaidi siku zijazo. I feel the school has helped me with the rigorous training I go through every Thursday and Friday, every Thursday and Saturday. I'm currently doing my PPL, my private pilot's license, which is a 40-hour course, and currently have 10 hours. It's a mix of theory and practical. So what we're basically doing at the moment is to strengthen the learning experiences in this field. This learning experience is paramount because students will have a platform to express themselves in their profession. All our school ensures is educating these kids and, you know, nurture their talent and their career as they're still young. Na mtazamaji mpiga pia.